Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Mimi naitwa Akida Mnyenyelwa, natoka shirikisho la viwanda Tanzania CTI. Mimi ni mkurugenzi wa sera. Kwanza ningependa kuwashukuru Nemki kwa ushirikiano mkubwa walionao na shirikisho la viwanda Tanzania. Tumekuwa tukiandaa mikutano kwa pamoja ya kutoa elimu kwa wanachama wetu wa CTI ili kuhusu mazingira yetu. Na leo tumeshirikiana na Nemki kuandaa mkutano huu kuhusu tathmini ya athari ya mazingira kwa wenye viwanda. Kama mnavyofahamu, wenye viwanda wana shughuli nyingi za viwanda ambazo zinachangia kuharibu mazingira. Kwa hiyo tumeona ni muhimu tuandae kwa pamoja kwa kushirikiana huu mkutano ambao utatoa elimu kuhusu tathmini ya athari ya mazingira kwenye viwanda vyetu. Swala la mazingira ni swala la kidunia sasa hivi. Na wenye viwanda wengi lazima waendane na mazingira kwa sababu kwa kweli bila kuzingatia umuhimu wa mazingira hatuwezi kuwa na viwanda endelevu. Kwa hiyo Nemki ni taasisi muhimu sana kutoa elimu ya mazingira na wenye viwanda waweze kufahamu jinsi ya kutunza mazingira, lakini vile vile waendelee na uzalishaji wao kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.